Hello traders, mambo vipi? Bila shaka kila mtu yuko poa, paka wewe unayenitazama uko poa. Jana nilisema leo nitatoa bonge moja la ofa ambayo kiuhalisia sijawahi kuitoa. Na kabla sijatangaza hiyo ofa yenyewe, wewe ambaye unanitazama sasa hivi, hakikisha umesubscribe hapo. Baada ya kusubscribe, turn on notification ili uwe wa kwanza kwa clip yoyote ile, video yoyote ile, analysis ya nini nitakao kuwa na share. Alafu kitu kingine, kwenye kila video ambayo nitakuwa na share, endapo ukiangalia, make sure una like. Hata hii video yenyewe pia, kabla sijatangaza, hakikisha ume like hapo. Like niache maoni. Alafu pia endapo kama utakuwa una swali au una maoni au una chochote kile ambacho unahitaji kuniambia, namba yangu ya simu ni 0755 507 500, ni Voda, Vodacom Tanzania, 0755 507 500. Hii namba inapatikana kawaida, inapatikana WhatsApp, ila sipendelei sana kupigiwa simu kwa sababu watu ni wengi, namba nyingi sana zinakuwa zinanipigia, kwa hiyo inakuwa ni changamoto kidogo zote kuzipokea kwa wakati mmoja, ila unaweza ukanitext WhatsApp. WhatsApp ukinitext hapo ni dakika 0 tu, dakika 2 tu tayari nakuwa nimesha kujibu. Furaha yangu niliyokuwa nayo leo ni kwa sababu nisema kwanza nina furaha kwa sababu unajua hapa katikati tumekumbana misukosuko mingi, na ukiangalia huu ni mwezi wa 9, ni mwezi ambao nilizaliwa. Mimi nilizaliwa tarehe 18 mwezi wa 9. Kwa hiyo wiki ijayo Jumatatu ni birthday yangu. Na ukiangalia kwa miaka takriban mitatu sasa hivi nafikisha, sijawahi kufanya training, sijawahi kuuza signal, sijawahi kufanya mentorship ya aina yoyote wala kwa mtu yoyote ule. Tangu hicho kipindi, mara mwisho nakumbuka nilifanya na bro wangu mmoja hivi anaitwa Pastor Paul. Ilikuwa ni Dar es Salaam maeneo ya Mbezi Garden pale ndo nimesahau ilikuwa sijui mwaka gani, ila na almost kama sio miaka miwili basi miwili na nusu au mitatu sijafanya service yoyote ile, either kufanya live trade, yani service yoyote ambayo inahusikana na trading, kutokana na ratiba yangu kuwa iko tight sana. Kwa hiyo nikaona siwezi kabisa nikashika huku na huku na huku na huku na huku. Kwa hiyo obviously nilikuwa na trade personal, na namshukuru Mungu maendeleo ni mazuri. Kwa hiyo kwa vile, na kwa kipindi hicho pia nilikuwa, kwa sababu mara nyingi nilikuwa nikifanya trades nini, nilikuwa na share kwenye WhatsApp status kwenye watu wenye namba yangu ya simu ambao nimewasave, wanakuwa wanaona nilikuwa nikifanya hivyo. Ya sasa nikawa na share pia na kwenye Instagram YouTube channel ya Divine Forex, kwa sababu mimi ndo head trader wa hii community, Divine Forex community. I'm the head trader. Kwa hiyo nikawa na share setups, pia trades, baadhi ya trades ambazo nakuwa nimechukua kwenye status na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa kwa vile hii ni birthday yangu, na hapo before nilikuwa napokea request nyingi, watu walikuwa wanataka niwafundishe mentorship, wengine walikuwa wanahitaji signal, lakini wengi pia na nyewe wenyewe ni mashahidi. Kuna watu ambao mmenifuata inbox personally nikaambia kwa sasa hivi bado sitoi service yoyote. Ila nimefikiria kwa vile mwezi huu ni mwezi ambao nimezaliwa, ambao ni birthday yangu, na ni tarehe 18 mwezi wa 9, kwa sababu hiyo, na kwa vile pia wiki nimekuwa na furaha sana, obviously kuna baadhi ya vitu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amefanikiwa kunitendea kwenye maisha yangu ambayo sikuwahi kwa navyo hapo before, sikuwahi kuvifanya au kuvitimiza hapo before. Kwa hiyo nina furaha sana. Kwa hiyo nikasema hii furaha ambayo ninayo itabidi ni share na nyinyi ndugu zangu. Kwa hiyo nikasema kwamba nitatoa ofa. Hii ni ofa kwa ajili ya watu watano tu. Watano ni 1, 2, 3, 4, 5. Watu watano tu ambao watawahi nitatoa ofa. Na ofa hii itakuwa ni ofa ya training, itambatana pamoja na mentorship pamoja na live trading. Yaani nitakutrain, nitakufanyia mentorship, na pia tutakuwa tunafanya live trading. Kila trades tutaanalyze pamoja, charts, reason kwa nini hapa iko hivi, pamoja na tutakuwa na share trades. Na tutafanya hivyo mpaka pale mtu ambapo utakuwa unaweza wewe sasa mwenyewe umeona, sasa hii inatosha hapa na mimi najiweza, inabidi nianze kujisimamia mwenyewe.
kwa hiyo nitakutrain kila kitu ambacho nakitumia kufanya kuchukua entry, kufanya trades zote nitafanya hivyo. Kwa hiyo sasa hao watu watano tuta trade wote kwa pamoja kwenye hili soko sumbufu ambalo linaumiza sana vichwa vya watu. Na nipende tu kama una ni muhitaji sana na unahitaji sana kuwa trendy au una consistency, una choma choma account na vitu kama hivyo, basi hakikisha hii fursa haikukosi. Kwa sababu ofa hii ya kujiunga na hili kundi la watu watano ni mwisho wake ni tarehe 17 saa 5 na dakika 59 usiku. Inamaanisha kwamba itakapokuwa inaingia saa 6 kamili ambao ni tarehe 18 ambao ndio siku pekee ambayo nilikuwa nimezaliwa, nitakuwa sitapokea mtu yoyote yule ambaye atakuwa amechelewa hapo. Na endapo kama watu watano watakuwa wamefika, basi nitafunga ofa hii na nitawatangazia bwana watu watano wametosha. Kwa hiyo nitahitaji watu watano tu wenye uhitaji na wenye nia ya kujifunza. Na watu hao watano sitafundisha bure. Hiyo niwaambie kabisa, sitafundisha bure, ila gharama ambayo nimeiweka ni very affordable, ambayo kila mtu anaweza akaiafford. Kwa watu wa Tanzania, gharama ambayo nitafundisha endapo utabahatika kuipata hii nafasi, utatakiwa kunichangia la keki tu ambayo ni shilingi 1099999. Kiasi hicho tu cha pesa utalipia. Ukishalipia, then tarehe 18 nasherehekea birthday yangu, then tutaanza tarehe 19 immediately. Tarehe 19 tutaanza kusoma, tutapelekana mchaka tusome, tumalize mapema, tuanze kufanyaje, tuanze kutrade. Na kwa watu ambao wako nje ya Tanzania, it means ni East Africa kwa ujumla, lakini upo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, wapi, na unataka kujoin kwenye hii service au hii naweza ngasema ni kwenye ofa hii hapa, basi kiasi chake itakuwa ni dola 39.99, yani US dollar 39.99. hiyo ndio itakuwa ni gharama ya hii service. It means kwamba ukitaka kulipia utanicheki, then nitakupa means of payment kwa mtu ambaye uko ndani ya East Africa na nje ya East Africa, then baada hapo tutaanza kusoma. Kumbuka ni watu watano tu, watu watano, panga usikose, unaona. Na ukitaka kunicheki nikupe means of payment, hakikisha una note down namba yangu ya simu ni 0755507500. Hiyo ni +255 755 507 500. Hiyo ndio namba yangu ya simu, utanicheki WhatsApp, then nitakupa means of payment. Baada hapo tutakuwa na group special. Hilo group ndio tutakuwa tunapeana updates zote za mentorship. Kwa hiyo usipange kukosa, kwa hakika hutojutia service hii hapa, hutojutia. Na kwa wale ambao walikuwa wananitafuta inbox wakiulizia wakiwa wanataka kufanyiwa training, basi chance ndio hii hapa, nafasi yenu ndio hii hapa, na ni watu watano tu. Kwa hiyo watu watano wakiisha nita close the deal. Na mwisho wa kulipia ni tarehe 17 saa 5 na dakika 59 usiku. Baada ya hapo sitapokea pesa yoyote ile. Basi natakie wakati mwema, ila msisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.